ni kwamba Askofu Margaret Wanjiru wa kanisa la Jesus is Alive Ministries ameitaka serikali kufutilia mbali kusajiliwa kwa chama cha wasioamini uwepo wa Mungu, akisema kuwa kuwaruhusu kufanya shughuli hiyo nchini ni kinyume na katiba ya Kenya. It is unconstitutional for the ethics society to be registered because the preamble of our constitution acknowledges the sovereign God. Kenya acknowledges there is God. So we do not have room for the our national anthem acknowledges we honor and respect God as a nation. We simply have no room for ethics. And we demand that that registration be withdrawn.